Yes, Lord.
Samaria. Fuerte uno con fortaleza con calma. Naongelesha changamoto yoyote ndani yako. Naongelesha madhabahu yoyote ndani yako. Naongelesha minyororo yoyote ndani yako. Ninaongelesha anga yoyote ndani yako. Under the influence of this voice, I pray to them. I pray to them. Yes, God. In the name of Jesus. Yes. Ishiwa nangu fudu. Yes. Ishiwa nangu fudu. Yes. Ishiwa nangu fudu. Yes. Achilia desuni yako. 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 Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes. Every commandment. Kuna commandment. Yes. Ina agano. Yes. Ina wale na kiroho na wewe. Yes. Alisho kitunzi. Yes. Yes. Na moto wa Yesu. Yes. Na moto wa Yesu. Yes. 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 Kita benda wa Yesu. Yes. Kita benda wa Yesu. Yes. Na penda katika madhabahu. Yes. Na penda katika madhabahu. Yes. Napenda katika anga sefu. Yes. In the way of the spirit. Yes. Napenda katika anga yangu. Yes. Amna mkufu. Yes. Devu wa lana lana. Yes. Devu wa lana lana. Yes. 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 Matufu kusesi kei nebalos ya kuzi. Yes. Antra da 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 da. Yes. Ina palme siyene chini. Yes. Ina palme siyene chini. Yes. I command you in the mighty name of Jesus. Oto nishini katika chini ya Jesus. Na kukunya silaha sabu. Na kukunya mwesho wendu. I make you weak. I make you weak. I make you weak. In the name of Jesus. Yes. Go down. Go down. Achilia pecha yake. Yes. Achilia destiny yake. Achilia. Achilia destiny yake. Yes. Roda mchia na panga. Yes. Katika ulimwengu wa roho ninakuomba. Why? Neno ninakufuchia na panga. Yes. Ambao ni neno la Bwana Yesu. Yes. Ninasema kwamba. Yes. Mungu wetu ni moto ulao. Yes. Yes. Na watekepeza na makuhani wenu. Yes.
I don't want to know Kwanzaa. Yes. I don't want to know Kwanzaa. Yes. Whether you are a nation. Yes.